Life Online TV, Nuru Njema. Naam, alhamdulillah. Katika safari yetu ya pili ya siku ya leo tumepita tena katika sehemu nyingine. Bado tupo Ndijani. Ile ya kwanza ilikuwa ni Ndijani pale Mseweni. Lakini sasa hivi leo tumekuja tena Ndijani Mkwaju Ngoma. Hapa leo kama mnavyoona katika pita pita tumekutana na mti huu wanauita mtope tope au mtopea maradhi. Kwanza tukiuangalia huu mti una historia kubwa katika visiwa hivi vya Zanzibar kama unavyoona. Kidogo hali ya hewa ya jua na mihangaiko joto kali mtatusamehe inshallah. Kidogo tupo na huu mti katika visiwa vya Zanzibar, mti huu unajulikana kama mtope tope. Lakini wazee wetu waliotufundisha tiba, waliotufundisha dawa, mti huu wameupa jina la mtopea maradhi. Mtope tope ni mti ambao ukiuangalia unakaa kama mstafeli, ule ambao mstafeli imegawika katika sehemu mbili. Kuna mstafeli ule wa kawaida tuliozoea, halafu kuna mstafeli kwa kwetu huku tunasema mstafeli wa Kiarabu. Wengine wanasema mstafeli wa Kizungu, maana yake matunda yake yamekaa kama matope tope. Ukiuangalia tofauti yake ni ndogo sana, lakini matunda yake yanafanana. Bahati mbaya huu sio msimu wake, kwa hivyo humu hatuwezi kupata tunda la tope tope, halafu na huu haujapea sana bado. Lakini leo tutaelekezana baadhi ya faida za mti huu wa mtope tope au mtopea maradhi. Kwa nini kwanza ukaitwa mtope tope na kwa nini ukaitwa mtopea maradhi? Hapo zamani wazee wetu walipokuwa kisumbuliwa na maradhi, wakajua kwamba mti huu mizizi yake ni tiba, kamba zake ni tiba, majani yake ni tiba, magome yake ni tiba, basi waliupa majina mingi sana. Katika vipindi vilivyopita tuliweza kuelezea kuna mtu anaweza akasumbuliwa na maradhi fulani, yale maradhi yakamsakili sana, vipi atajitibu? Akaja katika mti wa mtope tope kwa manuizi na akaweza kupata dawa. Leo tuelekezane jinsi ya kuitumia mizizi ya mtope tope. Mtope tope kama unavyoona mizizi yake ni tofauti na miti mingine. Mtope tope mizizi yake inakuwa inakwenda chini na mengine inakuja juu. Unapochimba mzizi wa mtope tope, jitahidi uwe na kisu chenye kuweza kuchimba vizuri ili uweze kupata mzizi wa mtope tope. Kwanza, kitu cha kwanza unapohitaji kuchimba mzizi wa mtope tope, njoo mpaka palipo mti wa mtope tope. Baada ya kufika sehemu ambapo upo mti wa mtope tope, unapokuja njoo na nafaka. Chukua nafaka zako, unaweza ukachukua mtama, unaweza ukachukua mpunga, unaweza ukachukua kunde au mbazi. Ukifika katika mti wa mtope tope, sema bismillahirrahmanirrahim. Manake anza kwanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Yeye Allah ndiyo mwenye rehma na yeye ndiyo mwenye kurehemu, manake mwenye huruma na waja wake. Baada ya kufika kwenye mti huu wa mtope tope, mti wa mtope tope ni katika miti yenye maajabu makubwa. Ni katika miti ambayo unaambiwa ukisema nao unakusikia, unakufahamu na unatekeleza kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano una mtu wako, mti wa mtope tope hauchagui maradhi. Una mtu wako anasumbuliwa labda na homa kali, njoo katika mti wa mtope tope. Una mtu wako wachawi wamemuandama, wamemtia maradhi katika mwili wake ya kichawi, njoo katika mti wa mtope tope. Una mtu wako ana sukari, ana pressure haijulikani, imani ya kawaida au ya kichawi, njoo katika mti wa mtope tope. Ukifika sema ya Rabbi, nazungumza na huu mti, ya Rabbi nikidhie haja zangu kwa baraka zako wewe na baraka ya huu mti wa mtope tope. Halafu sema ewe mtope tope, wewe sio mtope tope isipokuwa ni mtopea maradhi ya mtu fulani. Nisikilize vizuri nia yake ya kuichimba hii dawa, kwa sababu kila kitu kinakwenda na nia. Ewe mtope tope, manake kama hivi umeokamata, ewe mtope tope, wewe sio mtope tope isipokuwa ni mtopea maradhi ya mtu fulani, kwa idhini ya Allah yatopee maradhi yake. Kutopea manake ni kukamata kitu ukakitoa, au kutopea maradhi ni kufunika, manake yafunike au yaondoshe. Ni mtopea maradhi ya mtu fulani, kwa idhini ya Allah yatopee maradhi yake yaondoke. Baada ya hapo chimba mzizi wake huu wa mtope tope. Chimba mzizi wa mtope tope, utoe mzizi wa mtope tope. Mimi hapa siwezi kuchimba kutokana na leo tuchazunguka sana kwenye miti, kidogo mikono yangu ishaumia. Lakini chimba mzizi wa mtope tope, ukirudi nyumbani kauchemshe na kisio cha karafuu tatu. Mpe mtu mwenye pressure anywe, mpe mtu mwenye sukari anywe, mpe mtu anaosumbuliwa na sihiri tumboni anywe, mpe mtu anaosumbuliwa na vitu vinamzunguka mwilini anywe. Kwa idhini ya Allah
maradhi yake yatakuwa ni yenye kutopeka, ni yenye kutoka, na inshallah utaipata faida yake. Mtopetope ukitaka kutumia, unautumia kwa muda wa siku saba. Kunywa asubuhi na jioni nusu kikombe. Hiyo ni faida ya kwanza ya mizizi ya mtopetope. Lakini mtopetope huu huu, kuna watu wana tatizo la majini wenye kupanda kichwani. Jini yule anapopanda kichwani, anapotoka katika kichwa chake, anakuwa anasumbuliwa na kichwa kuuma sana. Vipi utamzuia jini asipande kichwani kwa kutumia mti wa mtopetope? Rudi mpaka katika mti wa mtopetope. Kama nilivyosema, chukua nafaka, ukifika utatupa kwenye hili shina lake kwa ajili ya sadaka ya wadudu. Baada ya hapo utanuilia kutopea maradhi ya mtu fulani. Baada ya kutopea maradhi ya mtu fulani umenuilia, chuna kamba za mtopetope. Manake huu ndo mtopetope, chuna, kata kama hivi. Baada kukata hivi, toa hii kamba ya mtopetope kama unavyoiona hii. Ione inavotoka. Hii ndo tunaiita kamba ya mtopetope. Ichune. Chuna kamba ya mtopetope, jitahidi uipate refu. Chuna, jitahidi uipate refu. Jitahidi uipate refu. Mimi nashindwa kuipata refu, lakini jitahidi uipate refu. Baada ya kuipata refu, rudi nayo nyumbani. Baada kurudi nayo nyumbani, izungushe kwa kuikunja hivi. Yule mtu mwenye jini ambaye anasumbuliwa na jini kichwani, tafuta kitambaa hii kamba, muwekee katika kichwa chake kama hivi. Baada ya kumwekea, ifunge na kitambaa, muache alale nacho. Au wakati umemfunga kama hivi katika kikomo chake, msomee visomo vile vya kuangamiza majini na visomo vile vya rukia vikali. Basi kwa uwezo Allah, yule jini atatafuta pakwenda, lakini hatopanda kwenye kichwa cha mtu huyo. Hii ni faida ya pili ya magome ya mtopetope. Lakini vile vile magome ya mtopetope, kama unavyoyaona magome ya mtopetope yalivyo, yana uwezo wa kutibu maradhi vile vile ya tumbo. Kuna watu wanaosumbuliwa na maradhi ya tumbo, kwamba anaumwa na tumbo upande mmoja. Chukua magome ya mtopetope, chemsha, yatakusaidia katika maradhi ya tumbo. Lakini halikadhalika majani ya mtopetope, kama unavyoyaona majani yake ya mtopea maradhi, yana uwezo wa kusaidia mtu mwenye tatizo la sukari, anachemsha majani haya anakunywa. Lakini vile vile mtu mwenye pressure ya kupanda anaweza akachemsha majani ya mtopetope akanywa. Lakini vile vile mtu mwenye matatizo ya pumzi, kupumua kwake kwa shida, ana uwezo wa kuchemsha majani ya mtopetope akanywa. Na faida nyingine kadha wa kadha tunazipata katika mti wa mtopetope. Lakini narejea tena, mzizi wa mtopetope una maradhi yoyote ambayo sio ya kawaida ya kichawi, njoo weka nia zako kwenye mzizi wa mtopetope. Ni kiboko, eka nia kwamba sio mtopetope, isipokuwa ni mtopea maradhi ya mtu fulani. Kwa idhini ya Allah atakusaidia. Tuishie hapa leo katika faida hii ya mtopetope. Tunasisitizana tena katika kuchangia. Hili jambo kubwa. Sadaka ni katika jambo kubwa. Tunasisitizana tena tujitahidi kuichangia Dashif TV. Lakini vile vile tuna projekti zetu mbili. Tuna ujenzi wa madrasa kama mnavyoiona katika matangazo yetu inapita ikionekanwa. Lakini vile vile tuna projekti ya kusambaza misahafu kwa wenzetu ambao hawana uwezo wa kununua misahafu. Tunataka tuwasaidie misahafu katika visiwa vya Zanzibar, na inshallah Allah atuwezeshe, atutie nguvu katika kuchangia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.